ati abena Zambia wonse mwaishiba ifa tuwa mwemele akene kari mwemele kaya diga kati ne jangwa da spoto amati yevu na kwa wadikwa mwaleka patikisha ina I blame you Zambians, I blame you Zambians, don't blame Ediga infa, blame yourselves because he told you that he had no capacity to govern this country but you forced him there. There you are, these are the end results. But never, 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 we as UPND, we don't want to cry over spilt milk. Vakuda la ni vakuda? So let's move forward. Forward ni kuchitaku wa ni kumachosa? Kasama here we come, kasama here come, we are betting you. Bantu makwati kukasama kumwene kuja vanafotela etika mmanambas. Nero ni mamene manje wapapata. Bale papata tiseni kukasamu. Na inena tinena kainde chile matuke sero tulefua ya. Pantu mwale meka ele tule mweme chishinga mtibushi. Ifuwa nifotua lebo mba na ka Edika. Nifotua ishi. Nero nari minister wa defense. Edika ni minister wa deputy minister. Tevyo. Mwini guy Scott. Mwishie tata mwana may so rest in peace. Amwana ma wisdom mwini Edika Lungu. Chishi ashamu wikile minister of defense na vice president. Idi ya ishi tabai shiremu shi.